Unajua vile nakutazama Nyoshi alafu nikakumbuka pale CP Academy pako na atalaku moya IMB babu wataki kuzeeka. Na unaona mwanamuziki azeekake. Unaelewa mwanamuziki azeekake angalie Kofia na miaka ngapi? Uangalie wewe Rasola na miaka ngapi? Ukanyangalia mie na Jibe mpya na joto kone miaka sawa. Akini wewe Rasola ndio kaka yetu. Ukoelewa? Akini wale wanasema kaseme saa zingine sisi tumezeeka. Ukaangalia kwa mimi bidisi nilivyo. Ukaangalia na watu wenye wanasema watu unasikia na kwa msititizo sasa. Na wale watu wanasema mimi ni wakubwa kwao labda bana wanazeeka kuliko mimi ndio uko naelewa Joyo mwenye miaka wesi jua nani mkubwa nani mdogo. Unaona sisi tunaheshimika unajua kina Nyosho ameanza kazi zamani ya muziki unaweza kukuta sasa ina time yake yenyewe tunalingana mara na wazijama wanaweza kunizidia mfano unaelewa kwa hiyo miaka ya mtu hawezi kujua sema huyu ana miaka ngapi huyu ana miaka ngapi huyu ni mzee kwa hiyo tuseme kama muziki mtu asikudanganywa na muziki haifataka sema kwa mkubwa kwa mdogo. Mimi mwenyewe naona tu anashanga kitu ananionaka paka leo. Najipenda. Unaweza kuangalia sote tulifika kwenye corona lakini ukatafuta wote wenye walienda kwenye corona sasa. Mtu angalie sisi wote sasa muonekano. Unaelewa? Ndio. Lakini utajua kama Nyoshe sasa alikuwa kwenye corona kwa sababu sikuwa pia na njaa. Na alikuwa vizuri sana. Ndio maana unasema, Nyoshe azeke, Nyoshe anajipenda. Bayokite. Hakuna sasa kukutana wengine unakutana huko kwenye corona wamechakaa, wamezeeka kwa sababu kutwa kichwa wanaenda wanaombaomba tu hela huku, twende watupatie lakini tofauti na Nyoshe Sadat. Hiyo kujipenda. Mimi wakati nakuja corona watu Nyoshe Sadat na tulia nyumbani na mtu atoliza Nyoshe lake natoka wapi. Siwezi kusema kama ameniambia mimi. Ni vionjo vya marepo, no barepo iko na vitu vingi vingi sana. Uko nasikia lakini hakuna mwenye anapendaka kuzeeka. Hata mwenye aliweko mzee kabisa mzee koko dikoko tunataka koko dikoko kabisa ula neshazeeka kikongwe lakini hawezi kukubali kama anazeeka ama hawezi kukubali kufa koko dikoko ndo kikongwe kwa hiyo ndio maana tunasema hivi mwanamuziki azeekaki. Mwanamuziki ni kitu pale ni matunzo tu na kujibrandi na kujua jinsi gani unapasha kuishi. Sasa hapo watu ndio wanataka kujua hizo matunzo ni zipi. Kabla tujaenda kwenye matunzo. No sio mkorogo. Ujue ujue kusema mkorogo. Unajua wanasema kama mwanamuziki bila mwanamuziki watu wote hata nyinyi kusema maana kujipendejesha sio kula sawa sio kuvaa sio kunini wewe unajua tu kujijua gesi unasema mimi Nyoshe nataka nionekane niwe hivi uko nasikia unaweza kusema MC Petit nataka nionekane niwe hivi unaweza kula pia uko na unaona ngwani kueleza sasa kweli wale watu wanekaka na roho mbaya sana wanele roho ya kwa nini njoo anazeeka sana wenye roho mbaya. Wenye roho mbaya unaona wakati wote anafunga sura, wakati wote iko na jila sironi. Na jono na wale wanazeeka sana. Alafu unaona yule mtu anakuwa na furaha kama sisi kina Nyoshe Sadate. Unifanize mbaya, uninanya lakini mimi sikasirikake ama sikalake na kituroni, kinyongo. Tunaita kinyongo na mtu akini ko tu mtu mwenye furaha. Na ndio maana nakutana kama sisi kina Nyoshe Sadat atuzeke. Muda wote tuko na furaha. Ndio. Uko na muda hauna hela lakini uko na furaha. Sawa, tukirudi pale ambapo pengine umesema huo wimbo hakuwa umelengwa wewe direct. Tujaribu kuwaza kama haiwezi kunilenga mimi na kama alinilenga mimi sio mbaya kila mtu ana vionjo vyake mfano kama niko naimba ndio ungemjibu nini sitolazimisha kama ni yangu ipo tu vizuri vyajiuza vibaya vyajitembeza alichokipanga Mungu mwanadamu apangu inyoshi Sadate walimwengu sio mbaya wanadamu ndio wabaya chuya kujua kukaba alifundisha na mwanadamu usimcheke kobe kutembea na nyumba yake kwake yeye sio mzigo maana aliepuka lawama ya kukaribisha na kofia kutendwa na walimwengu mufanya kazi ametamani kuwa bosi baada ya kukaribishwa. Unasikia utasema mimi nani niko nasikia uko naona niko nasikia niko naimba uko naona kwengo nasikia naimba ajafikiria Ajafikiria gharama niliotimia hadi nyumba ikamilike. Alingia na tamaa kasani kujenga ni masiala. Nyumba sasa imemushinda, watoto wote wamepawanyika. Mwisho ubaya ni aibu. Unaona nimemwimbia nani? Lakini nyimbo nimetunga. Lakini mwanekalaka na romba nazoea kwa nini yatamulenga. Hata unaombimbia mimi. Lakini hayo sio majibu kwa ambaye ameimba kuhusu. Mimi na nyimbo, ndio mimi nasema hii nyimbo ni message. Ndio. Unaweza sema message, lakini ukasikia gisi naimbiwa, utajua mwenye anahusika. Sisi binadamu wenye tunahusika na mambo kama hayo. Hata ofisini, unaweza kuwa ofisini mtu anataka chugwe cheo chako. Unasikia, unaweza kujenga nyumba yako lipachayo shida sana, wengine anataka kuzurumu. Unaelewa? Make vile ni vitu venyono na vitu vinalenga kwenye message ya muziki. Kwa hiyo ule mwanajua na tabia hiyo itamulenga, mara kejiwe na mukamata. Akilia ai ama kitungwa shindano analia ai, manake imemugusa. Kwa hiyo joma nyimbo kama tuko tunatengeneza hizo. Kwa hiyo zisema kama unalenga mtu akini unaelimisha jamii. Mwenye unaona mama akambo. Mama akambo mwana alitesa chakula changu. Unaona wale mama akambo anazili kutesa, lakini akasikia hiyo message. Hata kama alikuwa na kaza roho kidogo atafanya nini? Atalegeza. Atairegeza. Katika hiyo hiyo mama akambo umeisemea hapa, kuna siku moja nilikuwa naongea na Pacho Mwamba, tajiri, president ya CP Academia. Akaniambia Nyoshi hiyo mama akambo amechukua kwetu. Tena mwanzo si tuliongea tulimba mama wakambo mbona wanitesa chakula chetu na kimwagia kamasi. Wewe kabadilisha ukawekela uchafu. Bako na ukweli. Kwanza hiyo kamasi mwenye alitoa hiyo ni Jose Mara. Jose Mara alisikele nyimbo studio akakamata akasemele kamasi tonekala kama ni tusi tuweke uchafu. Jose Mara ndio aliniambia hivyo. Ile nyimbo haikuwa tuseme ya FM Academia. Wala haikuwa ya kwangu, lakini wakati tulingia studio ilikuwa ya MP3 rapa. Unaelewa yule rapa? Wakati aliingia tukatengeneza ile nyimbo. Wakati tutengeneze ile nyimbo akakamata yeye alibaliza katoka kenda hapi Arusha. Baada sasa kakuja kutoka unaona kuko tu vingine tuache tu tusiongee. Ongea. No mimi nataka kusema mambo ya kule yanaisha pita. Kwa sababu kwa ufupi tu wakati tuliingia studio, wakati ilitoka mfuturukutano pale, atuja rekodi nyimbo. Akweli hakuna nyimbo moja, hakuna nyimbo. Sasa kabidi mpigie MP3. Nipatie nyimbo yako. Yeye akasema woko kakangu chukua. Nikachukua nyimbo. Kama kaka. Ndiyo, na yeye tusema ni auteur. Tunasemaka auteur ule ndio tuseme mwanzilishi ya ile nyimbo. Mama akambo mwana nitesa sauti chakula chako na ile tu. Ile tu. Ndio wimbo. Ile tu yo chorus. Lakini kwanza mashairi yote ya vijana wangu na mimi. Paka kwenye nyimbo nikisali ukaangalia video nimeandika MP3. Okay. Bana sijaandika FM Academy, wala sijaandika mule, wala sijaandika Pacho, na ama sijaandika Pablo. Lakini ninaandika nani? MP3 kwa sababu jo mwenye nyimbo haki yake. Lakini naimbwa na Bogos Muzika. Ni muasisi. Nalitumia ile ustaarabu. Ningekuwa tuseme nyimbo sio ya kwangu, lakini ningekamata tu jina naweka Nyoshi El Sadat. Naliweka MP3 and Nyoshi El Sadat. Sawa. Oji ulikuwa na jambo? Nilikuwa na jambo. Vipi nikandamize? Kandamiza. Mimi nina kama mawili matatu hivi, nitauliza yote afuta nijibu mwishoni kama utaamua, lakini ningependa kufahamu kwanza. Uliza tu usiogope. Au sio? Uliza usimeze mate. Nisimeze mate. Usiogope hizo bunduki, hizo risasi zilizopangwa. Sawa. Umekaa Bongo muda mrefu sana Tanzania. Miaka 23. Una uraia, hujafikiria kuchukua uraia kwa sababu Bongo kama pamekupenda hivi. Alafu sasa mimi nitajie ngoma 5 tu za Bongo Flava ambazo wewe Nyoshi unazisikiliza unazikubali sana. No, mimi ngoma zote tuseme kwanza Bongo Flava anatoa nyimbo nzuri sana. Karibu nyimbo zao zote ukafata singeli, ukafata sijue nini, chakacha, ukafata Bongo Flava. Nyimbo zao ziko nzuri sana, ukafata kama hii Anandi inaitwa Kivuruge. Napendaka sana ukafata ya maua sama hii nini inaitwa nini? Yokote. nini iyo kote ile ni nzuri sana. Ukafata hii ya Diamond hii Mbagala, mimi najua kama Mbagala kwa sone kwa nependa sele nyimbo yake ya kwanza na ipendake nikala kanzuri sana. Ukaangalia nyimbo ingine nini hii ya nani ya Bagdad ya no Cinderella ya nani ya Alikiba ile hiyo mimi najua kati alienda ka Kenya sikukuwa na mjua Ali. Pale si mjua Alikiba na alienda Kenya nzenda kumchugua Defao. Nimesikia ile nyimbo sana iko napiga Kenya. Nikamuliza mama mtoto wangu. Hii nyimbo ni ya nani? Si ni msanii ko Tanzania anaitwa Ali. Ni Alikiba. Hii nyimbo, hii nyimbo konzo unaona alipiga Kenya sana ile nyimbo. Ndio. Najua pale kakuja kumfahamu Alikiba. Uko nasikia na zingine nyimbo ziko nyingi kama na kanjete na ya milele ya Reisi ni nzuri sana. Unaona nikasani time nyimbo ziko nyingi sana. Uko nasikia wakizazi kipi hao wapi sasa hivi? Umetaja kidogo no unaona sio vizazi vipi hivi nimevitaja kinadai ngoma zao lakini za Mbagala Cinderella si kizazi mpya si vizazi vipya sio generation. Okay, bongo vipi ile ni generation ya nne? Bongo vipi tunachukua uraia bado hapa kufahamisha ile ni generation ya nne. Generation hii bado ya tano haijafika. Sio ile ya nne sio ndio kina Mario ya tano baada ya mwaka 50 ndio natoka mwaka 50 ama 38 ndio natokea ka generation make tuko kwenye ilikuwa generation kina Papa Wemba ikakuja generation ya Kipapo ndio ikakuja generation ya nne kina Jibe kina Nyoshi paka wote kina Alikiba kina Diamond wote bongo flavor bado generation ya nne. Atuchangia generation ya tano. Ile generation mimi nikachuaka ni kwa kule Kongo tu. Hapana ndio generation baada ya mwaka 50 inakuja generation nyingine lakini bado kwanza kina Diamond kina Nyoshel Sadate kina Jibe Mpiana wote bado tuko generation hii ya nne. Hata mnasema kizazi kipya ndio ni watoto wamezaliwa kina Stallone kina Brandina Mswahili lakini bado ni generation ya nne tu. Nilichogundua kwa Wakongo wengi nadhani kumbukumbu kwa sababu hata nguvu ya kuweza kukumbuka. Na hiyo pia kwa faida pia ya Watanzania wajue. Maka mwana anaweza kusema kizazi kipya anajua kama ni generation ya 5 ya 6. Kina Nyoshi ndio generation ya zamani. Kumbe sisi na kina Diamond, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Stallone mtoto wangu, kina Brandina Mswahili, bado sisi wote tuko kwenye generation ya 4. Ndio maana nimesema kwamba Wakongo pengine wanaweza kuwa na kumbukumbu nzuri kwa sababu ndio maana wana uwezo mkubwa sana wa kutoa shoutout. Yaani hapo ukimwambia atoe shoutout au awakumbuke watu watatirika majina yote na hata mabanga. Lakini pia kote ambao naamini watu wataweza kuwa wamepita Twitter nayo ni kwamba kumbe generation inaanzia miaka 50 au 38. Sasa kama sijakoseka kama sijakosea mpaka 38 ama 50 hivi inabidi tena kuangalia vizuri lakini bado haijaanza. Mimi nilikuwa nataka kufahamu miaka 23 umekuwa Tanzania. Kitu gani ambacho umetokea kupendezwa nacho sana? Unaona sehemu yote utakaa miaka nyingi utapenda kila kitu kilieko hapo. Ndio. Kila kitu utakipenda kwa sababu wakati unakaa miaka 23 na huko na kwenu Kongo unesha ona kama ni pazuri. Kuko mwingine anaona kama sema anakaa sio pazuri anarudi. Inakuwa huko na wanakuja wanaona mambo yende mazuri lakini wanarudi manyumbani kwao. Lakini wakati sasa kinanyosha Sadate paka leo tuko hapa Tanzania maana yake tunapendezwa na Tanzania. Uko nasikia na istoshe tena tuko na watoto tumeshazaa. Uko nasikia kwa hiyo nikizani mimi siwezi kusema sema kitu gani nakipenda Tanzania. Tanzania kwa mzuri kwa sababu ni nchi ya amani na ni nchi yenye haina vurugu na ni nchi yenye inapendwa watu na ni wakarimu. Ukoona make wa Tanzania mimi napenda kwa sababu mimi mwenyewe unaona mimi ni Mumanyema sisi Waswahili. Mimi nakumbuka PDG Baraka enzi ya zamani alikuwa anaona gisi niko naongea akasema Nyoshwe kama Mtanzania uko kabila gani? Nikamwambia mimi ni Mumanyema. Mumanyema wapi? Manyema wa Kongo. Akasema mimi ni Manyema wa Kigoma. Aseme Joma anaona tabia kama Mtanzania. Ukona zikaza kweli aliniona mimi niko mkarimu niko na cheka tu ukona vitu kama hivi na kuongea yangu. No sio Kiswahili tabia aliona tabia yangu mkarimu mchangamuvu mkarimu unajua kuongea na watu kupokea. Umezungumzia watoto Nyoshi. Siwezi kusema 100% ya Tanzania wote ni wakarimu. Unaona wanasema kama binadamu hajakamilika. Sio wote. Katika 100% tunaweza kukamata saa zingine 70 weko wakarimu weko wazuri. Sasa na mimi tabia yangu anaingiza kapale pale Nyoshule ni Mtanzania. Kabla tujaenda kwa OG na Petit miaka 23 umekuwa yote ukiwa Tanzania. Tanzania kamili ama umekuwa off and on, yani unarudigi Kongo? Na kama ulisharudi Kongo, kama nalirudi kwa miaka mitano, lakini hizo nalirudi miaka mitano tena kwa wiki moja na nusu tu. Kwa hiyo tuseme ile miaka 23 yote niko hapa Tanzania. Uko nasikia yao. Okay. Unajua president ni mtu ambaye atumiki live yoyote. Ani pombe kabisa Nyoshi. Na ule mzuka kwenye stage yote. Nyoshi atumi pombe wala vuti bangi. Wala sivuti unga. Wala vuti unga. Na unajuaga watu wanasemaga kama mtu asiyekunywa pombe kama mimi na wewe hivi, atumiki levi yoyote, ile mapombe masigara. Kuna kilevi. Starehe yetu wanawake. No, hakuna starehe. No, ile ni kufatana na mtu tu. Unazaa unaona mimi ningekuwa mswa starehe. Wengine unaona kwenye mabao, ungekuwa unaona kwenye makashfi ya Nyoshi ama kwenye mapicha. Si ni master. Kwa sababu nikaingia sehemu watu watajua kama Nyoshi anaingia. Hakuna, kila mtu amezalagi si alivyo. Mimi nimezaliwa tu kama ni mtu mwenye sipendi kukunywa pombe kila kitu, lakini niko mtu mmoja burudani kwenye stage. Lakini ukaangalia unakutana mimi kwenye njiani nionake sana. Mimi mtu hata kwenye mabasi ingi yake. Uko unasikia ni kitu kenye mimi nimezaliwa tunayo, tunasema ka charisme. Muziki inabidi uwe na charisme. Charisme sio kwa Kiswahili ni nini? Charisme le tunasema ka ule mwanamuziki inabidi uwe kabisa hivi mtu mwenye heshima, ile mtu hazi, unaona vitu kama hiyo. Uko unasikia kwa soda za kusema wanakuona kila siku mwanamuziki uko kwenye bar. Wanakuona kwenye bar kila siku, wanakuona unazura zura, utaenda kupigwa hata chupa mtu alikuwa anakupania. Kwa hiyo inabidi sisi wana muziki ni sehemu moja kutulia, ka wasikone sana sana mitaani. Uko unaelewa? Mimi ukafika pale kwangu Sinza, ile mtaa Nyoshi, watu wanaona tunakaa mbele mlango yangu pale Sinza. Una mtaa ile mtu anajua address. Mimi nalikuwa juu, Christian Bella iko chini. Lakini watu wakamtafuta Christian Bella, ni mwenye Christian Bella anasema wewe uliza tu kwa Nyoshi. Okay, wakakupa mtaa. Yeye mwenyewe anapatia tuweke address. Ukifika uliza tu mtaa wa Nyoshi. Uliza kwa Nyoshi, wanampatia na njia. Tuseme pale Sinza ni mtaa wa Nyoshi. Ndio maana unaona kila mtu hata anaweza kukaa pale Sinza anasema tu iko naongea na mtu. Ukachukua sijui kama nini Uba, ukachukua bajaji sio bodaboda. Ukifika Waitine uliza tu mtaa wa Nyoshi. Utakutana mimi nasimama pale na kusubiri kuelekezana wana. Kwa hiyo nikizaa mimi ni mtu mwane kaka tu pale kwangu. Nje naweka kiti yangu hata kama maswali ya corona hii. Nimefika pale nyumbani kwangu na katu pale niko natulia. Kwa hiyo nikizani mwanamuziki haitakiwe sana wakone kwenye mabozu urezurure sana, wakone unalewalewa sana. Nini haipendezi, unashusha heshima. Wengi ulikuwa unaona wanamuziki wanakunywa pombe wanalewalewa. Paka leo kwenye concert unakutana wanamuziki hata mabendi kubwa iko hapa wanalewalewa, wanakunywa pombe, wanasemwa sana na manani na mashabiki. Wanamuziki bendi fulani ni walevi, wanamuziki bendi fulani ni unaona. Sasa ile yote sisi sote heshima inashuka. Ukisema wanamuziki make ni wanamuziki wote jona wanani. Ndio haikatazwe kukunywa pombe, lakini wapaswa kuna pombe na level ya kwako. Ila wanatusema sana wa Kongo sisi tunapenda kulelewa. Wanawake ndio wanatulipia makodi. No, hawezi kupenda ingekuwa Kongo wanapenda kulelewa sana kama sote tuko tunalelewa. Ni hata wa Tanzania wanalelewa. Dunia nzima wanalelewa. Bambi. Uko nasikia dunia nzima wanafanya nini? Wanalelewa. Wanalelewa. Mtu asikudanganye kusema kwamba wa Kongo tu. Hata tenda Ulaya unakutana wazungu wanalea watu. Unakutana hapa Tanzania. Hata unakuja hapa Tanzania kuna wengine wanalelewa kwanza, weko wengi hapa. Wanaleweko wengi sana, unaona wengine wanatembeza magari kumenya wanawake. Uko naona lakini hawezi kuwa na matatizo. Kwanza ni wewe tena kumtongoza ule mama atakuona na furaha na wewe anakupenda. Uko na ama mwanamke mwenye kwake angali kijana kuna pesa zake. Anakupenda. Anaanza kukulia na kununulia nguo zawadi, sio anakulia kwa sababu anakupenda. Ni mapenzi, ile ni mapenzi. Kama iko na hela anakupatia kwa sababu mimi nampenda huyu bwana yangu. Sio kulewa. Uko na jo vile hivi kwa kwaka sehemu mtu asemu analelewa. Kulelewa ni wakati unaona wewe mwanaume huwezi kukaa kila siku asemu wanakulea. Na wewe unapaswa pia, na wewe pia unapaswa kufanya nini? Kazi. Naona unapaswa kufanya kazi. Kwani mtu atasikia aibu? Wewe kila siku tu mwanamke akununulia yake tu suruali, chupi, socks, kiato. Na wewe utakuwa kidogo hata hiyo ile yenyewe unakupatia na wewe kaka kidogo. Kesho katoka kule unamuletea dukani. Unarudisha ile ile. Hata kama ufanye kazi, uko na mamishemishe yako. Unashajua na kupatia zoe la nyina au zoe kake. Ikifika hata siku fulani una kama tezo zile zinalikupatia, unamununulia kitenge, unamumulia kiato, unafanya nini? Atafurahi atasema mume wangu anafanya nini? Ananijali. Unafikiri tu mwanamke anapendaka kila siku tu akulea. Ndio atakwenda kupatia kwa mapenzi yake na atakuchukia. Ataanza kukusema pia kwa wenzako, unaona sina hela, kila kitu kote ni mimi, bwana mweniliweko na afanye kazi, yeye ndio anamununulia kila kitu. Unaona anakana wenzake iko naongea vile, unaona anajinafasi. Haipendeze. Sasa vitu ya vile jone unaweza kukutana kama sio vizuri. Sisi wanaume letu kake tu sisi tunalelewa ndio tunapendwa tulelewe, akina sisi tuoneshake pia kama sisi tunaweza kulea hata kidogo. Mwanamke unaona tunasema ka les femmes n'ont pas d'oreille, les femmes n'ont que 12 ans. Wanawake wana masikio, wanawake wako tu na miaka 12. Unaona mwanamke ni kama mtoto wa miaka 12. Kwa hiyo mwanamke hata akishakuwa na miaka 50-60 lakini ana akili ya mtoto wa miaka 12. Kwa hiyo unapaswa kufanya hata kama unamletea hata kitu kidogo kumudanganya. Hata tu chupi. Sawa. Hata sema kweli mume wangu ananisamini.